Asante sana wewe umechukua nafasi yako za kutufuatia ndani ya DLM Plus Eastern. Tunakujulisha kwamba kesho tutakuwa na mwimbaji huyu Jairos Matona. Itakuwa ni muda wa saa 6 ya Burundi. Tanzania itakuwa ni saa 7. Australia na Sydney tuko sehemu mbalimbali ambao tupo hapa kwetu. Sydney itakuwa ni muda wa saa 3:30. Ambao kwao huko Adelaide itakuwa ni muda wa saa 2. Usikose siku ya kesho tutakuwa naye Jairos Matona. Ukisikia Matona kuna kitu unachosikia ndani yake katika jina hilo. Tunajua kwamba kuna kitu ambacho umetuandalia kama unavyoona kwamba akisema kwamba notify me. Okay, mambo yanaendelea kwa vizuri ndani ya DLM Plus Eastern. Acha tukushukuru sana wewe umechukua nafasi ya kutufuatilia. Usikose siku ya kesho, Mungu azidi kukubariki. Tutakuwa pamoja na wewe. Usikose Jairos Matona siku ya kesho.